Africa spoken against my life. Spoken against my life. By people that are alive or dead. By people that are alive or dead. And I declare. And I declare. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. I am blessed. I am blessed. From the top of my head. From the top to the toe of my feet. To the toe of my feet. I receive my freedom. I receive my freedom. Tonight. Tonight. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every arrow of mental bewitchment. Every arrow of mental bewitchment. Any power that have targeted my thoughts. Any power that has targeted my thoughts. Any witchcraft authority that is fighting my mental ability. Any witchcraft authority that is fighting my as I pray tonight, I destroy your authority. I destroy your authority. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Evil arrows of mental bewitchment. I send you back to your sender. I send you back to your sender. I cover my mind. I cover my mind with the blood of Jesus. And I refuse to be a hostage of situation. In the name of Jesus. I speak to the sun. I speak to the moon. I speak to the star. To cooperate with me. In the name of Jesus. I speak to the air. I speak to the water. To hear the word of the Lord. And cooperate with my life. I stand as one with dominion. In the name of Jesus. As I pray today, I declare I am blessed. I am not cursed. And my life will never ever be the same again. In Jesus' name. In Jesus' name. So shall it be. Somebody celebrate the Lord with a clap of hands. Celebrate. Glory. Hauna habari ni nini umesema. Maisha yako imebarikiwa. Amen. Mchanga wa Mombasa na maji ya Mombasa na anga ya Mombasa itakukubali. Amen. Na haitakukataa. Amen. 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 Jua na mwezi na nyota hazitakudhuru, zitatii wewe. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Laana za ukoo zinazofuata watu kazini, nyumbani, kwa doa hazina mamlaka kutoka leo. Amen. Kupitia kwa madhabahu haya tumetangaza. Amen. Umebarikiwa. Amen. Hata kama kuna laana za kifo cha mapema, hiyo laana ishakwisha. Amen. Hiyo maombi tumeomba hapa tumehairisha kifo chako. Abedinako tumehairisha kifo chako. Kama shetani alikuwa anataka kukushukua na mapema, tumehairisha hiyo mipango yake. Amen. Na tumeonewa sana kuhusu mawazo yetu, especially wanaume. Kama kuna mishale ya uchawi ya kuiba mawazo yetu, hiyo mishale tunarudishia mwenye aliituma. Amen. Itaenda kuharibu yeye, sio sisi. Amen. Mawazo yetu iko timamu. Yes. Kichwa chetu kiko sawa. Yes. Amen. Tume upgrade. Tumetoa virus. Amen. Tumetoa zile kits. Yes. Ambazo zinakaa kwa mawazo. Tumezitoa zote katika jina la Yesu. Amen. Na by the time mtumishi wa Mungu anarudi tena, atakutana na watu tofauti. Amen. Kwa sababu tumepokea neno la mabadiliko. Yeah. Hallelujah. Amen. How many people are blessed that we have a servant of God that God has sent to come and change our life? Yes. Hallelujah. Amen. My wife is in the house. You better see her. Yeah. I think you will see her. Wow. Uyu ndiye mke wa kwangu. Au sio? Amen. Amen. Usinione hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anaitwa mtugaji, anaitwa mama mtumishi.
Mama mtumishi yako hapa na ninashukuru Mungu kwa sababu yake. Amen. Pamoja kwa neema ya Mungu tunamtumikia Mungu Mombasa. Amen. Hapa Mikidani. Amen. Na ukweli ni huu. Mambo mengi tumefundishwa hapa yametusaidia. Amen. Umetusaidia sisi wabili, tunajua sisi tuko marafiki. Uzuri wetu, mimi na mke wangu tulisalibwa mwezi mmoja. We were born in the same month, the same year. What a shock. We are age mate. So sisi marafiki. Sisi ni marafiki. Sasa hizo vitu umeingilia sana. Nikuwa namwambia, unaona hiyo, adika hiyo. Tuko hapa na karamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. But and it is good to have a man of God who speak to our heart. We will never be the same again. Amen. Every marriage must engage in a warfare. Yes. Ili doa isimame, lazima watu wawili waamue kupigana vita wakae pamoja. Amen. Na nimechukua msaada mkubwa kupitia kwa mtumishi wa Bwana. Si mmemwona? Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tupigie makofi ya shangwe na vigeregere. Ukitaka kumusikia kiongea kuja Ijumaa. Tuko na kesha ya wadada, tuko na maombi ya wadada kutoka saa moja mpaka saa tano. Tunaomba Friday moja ya mwezi, tunaomba kutoka saa moja mpaka saa tano ya usiku. Na Mungu atakusaidia. Na ya Friday ya hii ni ya wadada peke yao. Kama uko karibu na dada mwambie Friday. Tunakuja kuombea hiyo maneno tumefundishwa hapa. Na kuna mengine leo utaandika prayer point. Mahubiri ya leo ni prayer point yako ya kwenda kuhubiri kuomba Friday. Ukikuja hapa utakuwa na prayer point. Amen. Amen. Nashukuru Mungu mkiwa mmesimama hivyo, kuna CD, kuna DVD ya picha ya mhubiri. DVD. Wow. Na kwa sababu ni DVD original, isi fake, isi ya kukopi, si pirated, in original. Shilingi 300 DVD mzuri. Shilingi gapi? 300. Ziko 17 peke yake. Easy. Ziko 17. First come, first serve. Cash on delivery. Cash on delivery. Where? Unachukua pesa kwanza, alafu unampea. Kwa sababu ubidi anaondoka kesho. Tanzania, Safaricom ya Tanzania, ukure ni Vodacom, hapa ni Safaricom. Kine nauza upade huu, Makoha. Rogers, engineer Makoha, kini engineer. Thank you. Nimeambia ripoti yako nzuri sana kutoka Mumias. Hizo ni 10, hizi ni 7. Arafu tunue hizo CD. Twende tumsikize, kuna watu wametamani. Chukaji sinono umejibiwa. Huyu alinipigia simu akiniuliza how can I receive a DVD? Nikamwambia we will work out. We have worked it out. Nilimwambia hivyo, we will work out and see how it can be done. I didn't know. And that is kumuongeresha mtumishi. I was still working out kwa mawazo venye utapata hiyo DVD na tunashukuru Mungu. Amen. Watu wangapi wanasema, huyu mtumishi arudi Kenya na akuje hapa kwa wiki moja? Yes! Kwa wiki moja? Yes! Ungetamani tuanzie Saturday. Tuanzie Saturday asubuhi saa 4 mpaka jioni. Alafu tumwashiria pumuzike. Akuja ubiri ibada ya kwanza na ya pili. Alafu aende ubiri ibada ya kwanza na ya pili na jioni akuwe na lali. Aende apumzike. Akuja ubiri Monday, Tuesday na Wednesday. Sio imetosha? Sio imetosha? Wednesday, Thursday, Friday na Saturday. Na Sunday tena. Na Monday. Sunday moja. Tuwezi kujipenda sana. Lazima tumpeane kwa Sunday nyingine. Lazima tumpeane kwa marafiki zetu. Mchungaji wetu wa Kabu, Bishop Mwema, amesema anamhitaji.
siku tatu. Nimepigiwa na maskofu na kama hauko kwa hauko kwa hauko rafiki yetu eda kwa kwa Facebook eda Deliverance Church Migidani u like, you just like, you'll be seeing us live, you'll be seeing us live tukihubiri na mahubiri haya itakuwa live, imekuwa live Deliverance Church Mikidani una like, una pia unaweza kuangalia kuandika Pastor Robert Gatia kwa Facebook, mimi naitwa Pastor Robert Gatia, una like. Kuna moja ni ya profile imejaa watu, ishajaa watu 5000. Sasa niko na nyingine ya page, eda kwa page u like, ukilike when I am live you'll be able to receive my teaching, my preaching, and God will help you. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Umeelewa ni nini ninasema? Yes. Kwa Instagram bado tuko kama Deliverance Church na Pastor Robert Gatia. Na kwa Twitter tuko. Na kwa nini nyingine? Eh? Kwa YouTube tuko. Na kwa website www, although hiyo sasa inakuja ikiisha polepole. www.com. www.dcmikidani.org yetu ni .org .org na Mungu atatubariki. Mungu tayari kwa ajili ya neno? Yes. Sasa, na kwa sababu mtumishi wa Mungu atatuhubiria, hiyo ni ibada yake ya mwisho mwezi huu, ya mwisho mwezi huu mwaka huu, lakini mwezi mwingine wa huu mwaka tutawapea matangazo. Amen. Amen. Kwa rafiki wa Deliverance Church Mikidani kwa like, tutaweka matangazo hapo ni wakati gani. Nashukuru kuona wachungaji ambao wametutembelea. Tuko na mchungaji wetu Mwanake, Gerishon Mwanake. Niliwaambia Gerishon Mwanake, Gerishon Mwanake ni mchungaji kule kanisa la Shauri Moyo Nairobi, ni askari anafanya kazi na askofu wa kikosi cha AP Kenya. Mchungaji wetu wa teenagers ndio huyu. Udi nilikuwa nimeambia tu mchungaji, udi ni mchungaji wetu wa teenagers, Justus Adai, na huyo mwingine ni mchungaji wa Dera wa Bangladesh. Huyo mwingine ni mchungaji tulikuwa na wewe jana. Mchungaji wa hapa Mikidani anaitwa Ezekiel. Vincent. Leo tulikutana na Ezekiel. Huyo mwingine ni Dominic. Dominic akwesa kuja leo. Na mchungaji, kuna mchungaji mwingine tumesahau. Mchungaji sio upande huu, upande huu. Tuko na mchungaji Gideon Mtuko, mke wake ako area, mke wake ako pale. Tuko na mke wa mchungaji wetu Roba anaitwa Karo. Tuko na mchungaji wa JCC kule Mishomoroni. Mchungaji Msioka, Msioka kutoka JCC, Apostle Msioka. Tuko na mtume kwa nyumba. Jina la Bwana libarikiwe sana, tumpigie makofi. Amen. Yeye ni wako Bible School, wanafanya diploma pamoja na mtumishi wa Mungu. Tunamuinua huyu Timothy Were Omwede. Wanasoma pamoja. Tunashukuru Mungu. Mzee Kavoi, tunashukuru kwa kukua na wewe. Najua umetoka huko, amekaa hapa kuja barikiwe, anaishi huko ngabo ya pili kule Shiba Hills. Karibu na Tanzania, huyu ni jirani yako kuliko sisi. Au ni jirani. Anaweza kufika akiwa Shiba Hills, ni rahisi kufika Dar es Salaam kuliko kufika Nairobi. Na tunashukuru Mungu. Mke wangu si nimeshawaonyesha? Yeah. Kuna viongozi wa kanisa wako hapa, mnaweza kuinua tu mikono. Vision team members, leaders, group leaders, just lift up your hand so that yeah, tuko na viongozi. Nimeona Miribati hapa, nimeona Rogers, engineer Rogers Makoha anatokaga Mariakani, yeye ni mshirika hapa na kiongozi. Nimeona kaka engineer ule chairman wa project, na nimeona Were, tuko na hapa evangelism, tuko na Mackenzie, tuko na mama Ivy, tuko na dada yetu Karo Akinyi, Every na Mina, tuko na John Muraya, Gladys Muraya, na tuko na Alan Yegon. Ameisha. Masi Kizugu, kiongozi wa vijana. Udi ya kiongozi wa vijana. Msichana kiongozi wa vijana hapa church. Tunashukuru Mungu. The Lord bless you. I am saying this to let you know. Mukiona mkutano unaendelea,
Niseme ni pasangati alipanga, we work as a team. We work as a team. Ni vyenye kwa team, kuna mtu anaitwa Ronaldo. Nasema yeye ndiye ameigiza goal, lakini sio yeye. Ni mpira alipewa na wale wengine akaigi. Sasa ina happen mimi ndiye nabatisa leo. Nina watawala kidogo, tuliambia ndio kutawala na kumiliki. Ninatawala na ninamiliki. Kulingana na maandiko, hawa ndio wananitawala hawa tukikaa kwa mkutano. Hao mimi nimeinua mkono hivi ndio wananitawala. Kwa nini pastor alisema tukunywe kahawa badala ya tukunywe chai? Kwa nini pastor siku hizi unatuletea biscuit badala ya tukule doma? And so on and so forth. But we bless the name of the Lord. Are you blessed for being here? Yes. Na nitarudia mara ya mwisho kabla sijaalika mtumishi wa Bwana. Niseme hivi, kama unaishi Mikindani na hauna mchungaji na hauna kanisa la nyumbani, Deliverance Church ndio kanisa yako. Amen. Na pastor Ngatia ndiye pastor wako. Ukienda nyumbani ukae ukijua umeona pastor wako na umeona kanisa lako. Ile kanisa umekuwa ukitafuta kwa muda mrefu, Mungu amekufikisha kwa neema yake. Amen. Kama hauna kanisa la nyumbani na hauna mchungaji na unaishi Mikindani tu, wewe unaishi tu hivyo kivyako kisoja. Hiyo kuishi kisoja inaisha leo. Inaisha leo, umepata mtumishi wa Bwana. Amen. Amen. And I promise you, we will put you down. You will be blessed by being a member in the Deliverance Church. We bless the name of the Lord. Tunashukuru Mungu. Deliverance Church kifupi tu, alafu tumkaribisha mtumishi wa Bwana. Deliverance Church is indigenous by foundation. Si kanisa lilitoka kwa missionary. Kanisa la Deliverance Church lilianzisha kwa sababu kupitia kwa mtembeo wa Roho Mtakatifu, through a spontaneous move of the Holy Spirit. Deliverance Church is evangelical in doctrine. Deliverance Church is evangelistic in practice. Deliverance Church is charismatic in style. Deliverance Church is community transforming church. Tuchaelewana? Those are the tenet of this ministry. Wherever you go, Deliverance Church, those are a key important thing. We are charismatic because we allow the gift of the Holy Spirit to work. Tuko na mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania kwa sababu kipawa alicho nacho ni kipawa kimepewa kanisa la Yesu katika dunia yote. Tunakipea nafasi. Amen. Alafu tubarikiwe. Yes. Hallelujah. Amen. How many people are ready to hear the word of the Lord this evening? Tuko na kakona spot. Tukikaribisha mtumishi wa Bwana. A praise song. Uko tayari kupraise dakika moja? Have a minute. Tukaribisha mtumishi. Haya. Muko. Watu wa gitaa. Gitaa inalia. Gitaa. Gitaa ilie. Amen. Yes, this is Ken Obara. I have forgotten. This is a praise and worship leader. Huyu sasa ameoa na mtoto. Mungu amembariki. He's a surveyor. He's a surveyor by profession. Alikuja hii church akiwa form 2. Nakuja hii church akiwa form 2 na sasa leo ni kiongozi. Amen. Amen. Na kuna wengine wamekuja wakiwa class 2. Na kuna wengine wakiwa class 4. 16 years in Mikindani by God's grace. Amen. Quickly for a minute, can we celebrate the Lord as we welcome the servant of God? Amen. In Jesus' name. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Ah, ah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza. Unaweza. Come on.
Amen. Amen. Number two, Kai. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya semina ambayo tumekuwa nayo tangu tulipoanza Monday, na leo ndio tunahitimisha. Tulikuwa na siku chache hizi tatu ambazo Mungu alitupa. Nichukue nafasi hii kushukuru sana mchungaji pamoja na familia yake na uongozi wote watenda kazi wake wote kwa kunipa nafasi ya kushiriki pamoja nanyi katika semina hii, kwa sababu hapa wote tulikuwa tunafundishana. Hapakuwa na mtu anayefundisha wenzake. Sisi wote tumefundishana. Wakati mwingine unaweza ukajisahau kibinadamu, ukafikiri wewe unafundisha, lakini kumbe na wewe unafundishwa. Hizi mics. Kwa hiyo wote hapa tunafundishana wote. Tunafundishana wote, ni sawa na mtu inasetiwa, ila kuna tubidole tunawasha washa huko juu. Anajikuta wamegusa. Sisi sote tunafundishana. Kwa maana hiyo ni sawa na mtu anapofua nguo. Unajua unapofua nguo, mawazo yako yote yanasema nafua nguo. Lakini kiukweli wewe na nguo mnafuana kwenye dishi. Kwa sababu na wewe ulipoanza kufua, mikono yako inakuwa haija takata, haija safishwa vizuri. Lakini unapofua nguo, na zenye zinafua mikono yako. Kwa hiyo lugha nzuri ni kwamba mnafuana wewe na nguo kwenye dishi. Kona sisi leo tulikuwa tunafuana hapa kwenye dishi. Toka tumeanza Jumatatu mpaka leo tulikuwa tunafuana kwenye dishi. Amen. Kwa hiyo leo ndio tunahitimisha. Ninajua siku tatu haziwezi tukamaliza somo hili. Hii somo nilikuambia ili niweze kulifundisha mpaka ukalielewa vizuri ni wiki mbili. Angalau basi wiki moja mnaweza mkali, angalau mkagusa vitu muhimu. Sasa angalia katika zile principle saba za kuweza kuishi na watu. Tupo kwenye principle ya kwanza tu. Na yenyewe sijui kama tutaimaliza. Lakini niliwaambia paka mwenye akili anafanyaje? Hamalizi panya nyumbani. Paka mwenye akili anamwacha panya mmoja wa kuzaliana ili aendelee kula. Kwa hiyo na mimi siwezi kumaliza pointi zote. Vinginevyo sitaalikwa tena. Kwa ngoja na mimi niache panya wengi. Ngoja tule huyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ili tutakapokuja tunakamilisha zile zingine. Tulisema kuishi na kiumbe anaitwa mwanadamu kunahitaji neema ya Mungu. Nilikuambia mwanadamu ndio kiumbe pekee katika viumbe wote aliowaumba Mungu, kiumbe ambaye Mungu anateseka naye. Ni kiumbe anaitwa mwanadamu. Mungu aliumba wanyama wengi. Aliumba matembo, masimba, vitu mbalimbali. Lakini uwezi kuona Mungu akilalamika na wanyama wengine. Analalamika na kiumbe anaitwa binadamu.
Kwa sababu kuishi naye kunahitaji mahesabu. Kuishi naye kunahitaji neema ya Mungu. Amen. Ndio maana nilikwambia safari yako ya kwenda mbinguni utakaye pambana naye sana sio shetani. Shetani alishashindwa msalabani. Sasa hivi adui yako mkubwa ambaye utapambana naye paka ufike mbinguni utakuwa umekomaa ni huyo jirani yako. Na ndio maana hata sura yake imekaa mkao wa swali. Ukimwangalia mwanadamu sura yake imekaa mkao wa nini? Wa swali. Ukimkazia macho namna hii kinachofuata ni swali. Ukimwangalia utasikia nini? Kwa sababu sura yako imekaa mkao wa swali. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe complicated. Kwa hiyo ndio maana nilikwambia lazima tukufundishe jinsi ya kuishi naye. Nilikwambia kuna principle ngapi? Saba. Kuna kanuni saba za kuishi na binadamu. Tulisema ya kwanza unatakiwa kwanza umjue huyo mwanadamu na sifa zake. Na tulisema sifa za mwanadamu ziko kubwa mbili. Ni mtawala na mmiliki. Yaani mahali popote kwenye akili yako usiwaze kwamba yuko mwanadamu aliwekwa duniani ili atawaliwe. Kwa sababu kila mwanadamu ni mtawala na mmiliki. Kwa popote unapomuona ujue umemuona mtawala mwenzako. Kwa hiyo hata ukipewa cheo chochote cha kumsimamia kiumbe huyu usifikiri wewe ni mtawala kwamba yeye amekubali kutawaliwa na wewe. Amen. Yeye atakubali kuongozwa na wewe lakini sio kutawaliwa. Kwa hiyo unapoongea na mwanadamu yeyote ujue unaongea na mtawala. Tumia maneno yanayopaswa kuambiwa watawala. Ukitumia maneno ya dharau dharau, kejeli kejeli, kupuuza kupuuza, huyu kiumbe huwezi kuishi naye. Kwa sababu hapo alipo tu ni mtawala na mmiliki. Jana niliwachambulia sifa za watawala. Kwamba watawala wote duniani akiwemo na huyo jirani yako hapo wana mapungufu mangapi? Manne. Tulisema mapukati ya mapungufu manne. Pungufu la kwanza, udhaifu wa kwanza, weakness ya kwanza. Mwanadamu nilikuambia anaamini kwamba yeye hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Ndio maana angalia, muulize jirani yako mara ya mwisho kuomba msamaha ni lini? Anakumbuka? Yaani neno nisamee, nimepitiwa, sijajiona, naomba mnisamee, kwenye kinywa cha binadamu linapatikana kwa nadra. Linapatikana kwa koleo. Linapatikana kwa kulazimisha sana. Linapatikana mpaka saa nyingine anajua amekosea lakini anatafuta evidence. Anatafuta mashahidi. Anatafuta watu wa anasema mimi nani aliniona? Nani alikuwepo? Na sio kwamba hajui, anajua lakini anachokikwepa ni neno nimekosea. Ni neno samahani. Na ndio maana mwanadamu yeyote asikusumbue kuanzia leo. Ukiona mtu umemwambia umekosea, anataka kuleta ubishi, mwambie hey, hey, nilishaambiwa. Nilishaambiwa nyie viumbe neno nisamehe linapatikana kwa shida. Ila ukweli hapa umekosea, ukubali, ukatae na kuacha, ila umekosea. Kwa sababu yeye hayuko tayari. Hata ukimletea ushahidi hasemi nimekosea, utasikia basi yaishi.
Hasa unajiuliza yanaishaje? Utasikia basi potezea. Na potezeaje? Utasikia basi tuyaangalie mengine. Haya tumemalizana nayo kivipi? Yani hayuko tayari kutubu, hayuko tayari kuomba msamaha. Nilisema jana, hasa sisi wanaume. Wanaume kutubu ni msalaba. Wanaume kusema nimekosea ni kazi. Saa nyingine naweza kaguna tu. Yani ukiona tu ameguna. Mama endelea na shughuli zingine. Hiyo ndio toba ya mwanaume. Mwanaume huwa toba yake hainyoki. Toba yake yani hainyoki, anatafuta visingizio. Ndio maana jana tulisoma kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari wa 9 mpaka 11 pale. Mungu anamuuliza Adamu, umekula? Tena ameweka na msisitizo, wewe umekula? Alisemaje? Alisema sio mimi, Eva. Ulienipa. Maana yake anamwambia Mungu ile dhambi ya mimi kula matunda tugawane. Na wewe umeshiriki. Nilipokuwa peke yangu nilikuwa siri. Wewe mwenyewe ukasema si vema kae peke yake. Mimi sikuandika application. Wewe mwenyewe ndio ulinionea huruma ukaniletea. Huyo aliyeniletea ndio kasababisha matatizo. Yaani halioni kosa lake, anatafuta aliyemsababishia. Wanamuuliza Eva, na wewe? Na mimi nasema mimi wala nyoka. Huyo ndio kiumbe mwanadamu. Sababu yeye ni mtawala. Anaamini kwamba hakosei. Na kwa kuwa ni mtawala na mmiliki, ndio maana angalia maisha yake yote ni kumiliki tu. Ndio maana siku zote nawaambiaga, kama kuna mtu ataazima kitu kutoka kwako, kwamba ni azime chekecheo, ni azime kisu, ni azime laptopu, ni azime viatu, ni azime mkufu, ni azime ereni, ni azime vitu gani. Yani akiazima, mukubaliane na deadline. Mukubaliane atarudisha saa ngapi. Mukubaliane asiporudisha unakifuata. Kwa sababu kadiri atakavyoendelea kukaa nacho, ndivyo anavyokitawala na kumiliki. Ndio maana hata hivi naongea hapa, kuna watu wana vitu vya watu nyumbani kwao. Kuna watu hawajarudisha pasi, kuna watu hawajarudisha kisu, kuna watu hawajarudisha chekecheo ya unga, kuna watu waliazima mkufu uko nao, kuna watu wana laptopu ya watu, kuna watu waliazima flash ya nyimbo mpaka leo, kuna watu walichukua viatu vya watu, kuna watu walichukua mtandio wanao. Hebu muangalie jirani yako sura yake, kwa sababu body language inaongea. Muulize nyumbani kwako kuko salama. Anasemaje? Mwambie karudishe vitu vya watu. Mwambie karudishe vitu vya watu. Uliazima usivimiliki. Wengine mpaka vya kanisa. Alichukua Bible ya kanisa, alichukua kitabu cha nyimbo, alichukua vitu gani. Paka leo hivi ninavyoongea, una sahani za watu wewe mama, umesahau? Umesahau? Huyo ndiye kiumbe anaitwa mwanadamu. Anapenda kumiliki mpaka vya watu. Ndio maana wengine hapa mna wafanyakazi wa ndani. Angalia, huu ni mwezi wa ngapi hujamlipa mshahara? Yaani umeumiliki mshahara wake, umekuwa wa kwako. Wakati natakiwa mwisho wa mwezi umlipe cha kwake. Alafu unaanza ho, unajua namtunzia, huyu ni kama mwanangu. Alikuja kuomba undugu hapa. Hakuja kuomba undugu, alikuja kutafuta kazi. Ukifika mwisho wa mwezi mlipe, kila mtu afe na cha kwake. Sio wewe unakana pesa za watu. Mbona wewe ulikuajiriwa serikalini, umeajiriwa kwenye kampuni, ukifika mwisho wa mwezi tarehe 20 ngapi mnaanza? Mshahara, umechelewa, haujatoka.
Kwa nini usimwambie bosi wako nitunzie? Mimi ni kama mwanao. Yaani akichelewesha tu mume mko barabarani tunataka haki zetu. Wewe unamfanya kazi ndani hujamlipa. Huu ni mwezi wanga. Ukiona umekaa na mama mtu mzima na badilika sura anamfanya kazi nyumbani. Na hajamlipa. Alafu uko hapa unasema baba nikumbuke. Wewe mbona unasahau wenzako? Yaani wewe unataka Mungu akukumbuke wewe wakati wewe unawadhulumu watu. Unajua watu wanafikiri uwizi ni kuiba kitu cha mtu bila taarifa. Kuna uwizi wa aina mbili. Kuna uwizi wa kuchukua kitu cha mtu bila taarifa, kuna uwizi wa kitapeli. Na matapeli siku zote wanakuibia kistaarabu. Mnacheka, mnaongea huku naibiwa. Ndio hawa ambao anaishi na mtoto wa watu nyumbani, anafanya kazi, anachakalika. Paka amewafanya nyie humo ndani mmekuwa walemavu. Hamwezi kufanya chochote. Mkitaka chai, dada. Mkitaka nini, dada. Mkifanya nini, dada. Yani yeye ndo anahangaika. Analala kwa kucherewa, anaamuka mapema. Mitoto yako imegeuka sasa imekuwa kama mizezeta fulani. Haiwezi kujishughulisha. Yani mtoto liko form 2, haliwezi kufua nguo, haliwezi kupaka mikate, haliwezi kutengeza chai. Yani kila kitu dada. Dada, yani toto zima kabisa. Liko linasoma primary, haliwezi kufua nguo zake za shule, haliwezi kufua kila kitu afanye mtoto wa kazi. Yeye ndo alifulie nguo, yeye ndo alifanya. Inaamuka asubuhi linaanza kutafuta mabegi. Hey dada, where is my bag? My bag si wewe ndo ulitoka nayo shule. Sijui hata niliweka wapi. Yani aanze kuhangaika. Akalitafutie mabegi, akalitafutie viatu, akalisindikize. Yani litoto limekuwa lizezeta kabisa, ligonjwa sijui lienda liazimu, liko humo ndani, linaishi tafikiri pepo limetoroka kuzimu. Alafu wazazi wake wanalisifia. Eti huyu mtoto anapenda raha. Unafikiri ni malezi? Hayo sio malezi. Huo ni uharibifu. Unamwachaje mtoto wako hawezi kushughulika pale nyumbani? Akitoka shule, akimaliza homework, akaungane na dada kukata nyanya, kumenya vitunguu, akufua, kufanya vitu mbalimbali, na yeye ajishughulishe. Leo mmezalisha mitoto inakaa tu na marimoti, kuangalia mpira, kuangalia movie, kuangalia nini. Yaani haliwezi kufanya shughuli yoyote. Alafu na wewe kwa uzezeta wako unafikiri ni uzungu. Sio uzungu. Sio uzungu, ni ushamba. Ni ushamba, ni kukosa akili. Ndio maana leo hii naenda kwenye ofisi nyingi, watu wanashindwa kujaza hata fomu. Kujaza hata fomu hawezi. Maana kazi zote nyumbani dada. Sasa hapo ofisini hakuna dada. Inabidi ajaze yeye. Ndio unashangaa mtu mafaili yako hivi. Yaani sijui kama nitamaliza jama. Wangapi mna watoto nyumbani? Wanafanya kazi. Mnaitika tu. Mnaitika kwa sababu mko hapa. Lakini watoto wako wakubwa hawawezi kusukuma chapati, hawawezi kupika chai, hawawezi kukaanga mboga, hawawezi kufanya chochote. Umeharibu watoto kabisa. Alafu wako katoto kanahangaika kwa ajili ya mitoto yako, na wewe unafika wakati wa mshahara humlipi. Unasema wewe hapa unaishi, wewe ni my daughter, wewe ni my son. Wakati watoto wako wako international school, wanasoma sijui nini huko. Sasa huyu kama ni mtoto wako kweli, unayemjali, peleka na yeye international akasome. Peleka na yeye sekondari akasome. Peleka na ina maana yeye international school yake ni masufuria. Yeye ni hayo mamopu ya kumopu humo ndani na kupiga deki.
Na niliwaambia wengine mnachukua wafanyakazi wa ndani mmewatoa huko kijijini hamjui malezi waliokulia. Vingine ni vichawi. Vimelelewa kwa bibi zao wachawi. Kamefeli shule kwa sababu kaliendekeza uchawi badala ya masomo. Leo unasema nitafutie mtoto mmoja aliyefeli. Kafeli kuendelea secondary. Alifaulu kwenye ushirikina. Umechukua aliyefaulu pia. Alafu unamleta nyumbani. Unamleta nyumbani, humlipi mshahara. Unategemea nini? Maombi yenyewe huna. Unafanya maombi kanisani. Kule nyumbani maombi huna, kiroho huna, unaishi na kachawi, unakazurumu mshahara. Kata kukomesha mpaka kubali sheria. Maana we mwenyewe umelichokoza. Ndio. Mimi niliwaambia ukipata mfanyakazi wa ndani mlete kwanza kanisani. Afanyiwe check up ya maombi. Watu waombe juu yake. Kama ni kifaa itajulikana. Kama ni mtambo utajulikana. Maombi yatasema huyu hayuko sawa. Amen. Kumiliki. Unamiliki mpaka vya watu. Mpaka visio vya kwako. Mshahara wa kwake mpe. Sio namtunzia. Unajua hela inatakiwa itunzwe na mwenye akili. Hivi wewe una akili kweli mpaka hela utunze wewe kweli? Hivi umemwachia mtoto huyu atunze watoto, wewe utunze hela. Hivi kipi kilipaswa kitunzwe na mwenye akili? Watoto walipaswa watunzwe na mwenye akili au hela? Kama watoto umemwachiaje watoto? Ndio maana siku zote nawaambiaga tukiandaa semina kama hizi, bora mama na baba mkose kwenye semina. Huyo mfanyakazi wa ndani afike kwenye semina. Kwa sababu huyo siku hizi ndiye mlezi wa watoto. Ana uwezo kulea watoto wakawa wa kiroho. Wazazi wengi siku hizi wamekimbia wajibu. Mama na watoto hajawahi kuwasafisha. Wakina ni hii dada tayari. Dada wa kazi ndio amsafishe mtoto. Ana nini? Dada wa kazi ndio afanye kila kitu. Wao wamekataa. Hata kumbadilisha nguo mtoto aliyeharibu hawezi. Sasa mnafikiri huyo mtoto ataanzaje kukupenda mama yake? Ndio maana kuna vitoto siku hizi vinakataa kulala na mama. Tulale, he, nalala na dada. Unajiuliza kwa nini? Anasema kama wewe unashindwa nikiharibu, unashindwa kunisafisha. Nikiharibu usiku, si ndo nitalala mpaka asubuhi? Mwana wako wa mama wananyanya paa mpaka watoto wake. Yani katoto kakichafua tu. Hey dada, msafishe. We mikono huna. Kumleta mfanya kazi hapo ndo kwamba we uwezi kufanya kazi yoyote. Sasa mulipe pesa zake. Umulipi. Unamiliki. Moyo wa kumiliki wa mwanadamu ni wa ajabu. Ndio maana we angalia tu kwenye nyumba yako. Asilimia kubwa ya tulio wengi hatulali chumbani, tunalala store. Hebu kiangalie chumba chako kile, ni chumba cha kulala au store? Kwa sababu kuna vitu vingi hata uwezi kuvitumia, lakini kurelease, kuachilia, kuwapa watu wengine huwezi. Vyote umevihodhi. Vyote. Una minguo mingine uwezi hata kuvaa, lakini iko chumbani. Una viatu vingine vimeanza kukubana, unavyo chumbani. Kuna mikopo mingine ya perfume ilishaisha, umeweka chumbani. Sijui kuna vinini vikolokolo viko chumbani. Kuna viredio vingine ulinunua zamani. Ulinunua ulikuwa unatumia betri za kawaida. Uliponunua sabufa ama redio ya umeme, vile vya betri viko chumbani. Sijui mi-TV mingine ilikuwa zamani ulinunua mi-TV ya chogo. Ulipopata flat screen ile ya chogo umeweka juu ya kabati, iko chumbani. Naombea siku moja likuangukie angalau labda ushika adabu.
Kwa sababu unaweka vya nini? Unaweka vya nini? Kule kijijini kuna watu hawana TV. Unashindwaje kuiachilia iende? Kuna kijijini kuna watu wanataka radio. Unashindwaje kuacha iende? Kule kijijini kuna watu hawana nguo. Unashindwaje kuchagua nguo zote ambazo uvai? Wapelekee watu kijijini watakushukuru. Umeirundika yote. Unaamka asubuhi una mafua. Fru. Alafu unasema tukuombe. Pambana na hali yako. Hatuwezi kuombea mtu ambaye anatengeneza mafua yeye mwenyewe. Umekuwa kiwanda cha mafua, sisi tuanze kukemea shetani hapa. Ndio maana chumbani kwako hata oksijeni imepotea. Umerundika mavitu. Unaamka asubuhi mwili unauma, sio kitu gani? Kwa sababu ulivuta carbon, ukatoa carbon, kila kitu carbon. Kwa sababu kule ndani hakuna space. Saa nyingine Mungu anashindwa kukupa vitu vingine. Anaona mbona hivi vipo? Ondoa hivyo vyote, Mungu alete vipya. Ondoa vitu ambavyo vimetumika. Wape wengine wakamalizie. Yaani wewe unavaa nguo mpaka inapauka. Unavaa kiatu mpaka kinakaa upande kinatoboka. Unavaa suti mpaka vina. Wewe wakumalizia wapo. Huyu uliye kaa naye muulize una nguo ngapi mpaka sasa? Una nguo ngapi? Una viatu vingapi? Yaani umerundika paka vingine saizi vina miaka mitatu hujavaa. Una nguo zingine miaka mitatu. Huu mwaka wa tatu hujaigusa. Unabaki tu hii nilinunua Nairobi. Hii nilinunua nilipokwenda. Hii nini? Sasa hebu niambie. Unaishi kwenye nyumba yako au unaishi kwenye jumba la makumbusho? Yaani baada ya kuishi nyumbani unaishi kwenye jumba la makumbusho. Maana kila kitu umeweka kwa makumbusho, kwa makumbusho. Haka karedio siwezi kutoa. Kalikuwa ka kwanza kununua. Nene siwezi kufanya. Ilikuwa hey, historia, historia. Wewe unaishi jumba la makumbusho? Mwambie jirani yako toa vitu kawape watu. Acha kumiliki. Toa vitu kawape watu. Kuna watu ndugu zako kijijini kule wanaishi maisha magumu. Mimi nawaambiaga siku zote, sio kila vitu ambavyo Mungu anavipitisha kwako vyote ni vya kwako. Vingine Mungu anavipitisha kwa ajili ya watu wengine, lakini wewe umegeuka kwa deity sea. Unapokea maji yanafia hapo hapo. Kile unachopokea kinafia hapo hapo. Sasa umekuwa bahari mfu. Dead Sea ambayo haitoi maji ila inapokea. Kuna watu kule kijijini watu wanakuombea. Wanakuliingia kama ungejua. Wakikaa kwenye mazungumzo yao, kila mmoja anajisifia wewe. Anasema dada yuko Mombasa. Yule kaka yuna yuko Mombasa. Anti yuko Mombasa. Sijui nani na Mombasa. Wange mjua mtu mwenyewe anayemliingia wange futa kabisa kwenye akili zao. Maana hakuna faida ya wewe kuwa Mombasa. Wanafaidika nini sasa? Wengine ni wadogo zako kabisa wakuzaliwa toka nitoke. Hawafaidiki chochote. Kwa sababu ya kumiliki. Ndio yeye nimekuambia unamiliki na makopo mengine yaliyotumika tayari. Hebu nenda kule chumbani kwako utaona. Una vikopo vya perfume ilishaisha lakini umeweka. Una vikopo vingine vya mafuta viko humo ndani umeviweka. Una manji, yani mazaga ni mengi. Kwa hiyo mapungufu ya mwanadamu, yeye ni mtawala na nani? Miliki. Ya pili ndio ile tuliyokuambia, mwanadamu anafikiri yupo duniani ili ahudumiwe yeye.
Ndio maana wakati wote mwanadamu ni kucomplain kwamba hawamhudumi. Huwezi kukuta mtu anacomplain kwamba kwa nini siwahudumi. Yani yeye anakaa mkao wa kuhudumiwa. Ndio maana kwenye familia baba anakaa mkao wa kuhudumiwa, mama anakaa mkao wa kuhudumiwa. Kila mmoja anataka ahudumiwe. Ndio maana angalia mle ndani, mnyonge anakuwa yule wa mwisho. Baba utasikia mama chai chai. Mama naye anasema, "Hey Sara, chai." Baba amesema chai. Sara na yeye anamtafuta mdogo wake. Samueli wamesema chai chai. Samueli na yeye anamtafuta mdogo wake. Wewe nani? Isaya, eh chai. Kule wametaka na mimi nitakunywa weke nyingi chai chai. Kwa wa mwisho ndiye muonewa. Kwa nini? Kila mwanadamu amekaa mkao wa kutaka kufanya nini? Kila mmoja. Ndio maana hautakuta ndoa wana divorce. Halafu anaye divorce anaandika hivi. Namdivorce kwa sababu nampikia chai hanywi, nafua nguo havai, napika chakula hali, nataandika kitanda harali, nisinananana, namfanya yeye. Uliwahi kuikuta divorce ya hivyo? Divorce zote hanifuli, hanipiki, hani. Kila mmoja anataka ahudumu. Kama ni mama utasikia mwanaume gani? Mwanaume gani? Huu mwezi wa ngapi? Hajaninunulia nguo? Hajani. Unajiuliza, kwani wewe ukinunua suti mimi siwezi kuvaa? Kwani wewe ukinihudumia mimi siwezi? Nilikwambia kama kuna viumbe vinahitaji neema ya Mungu kuishi navyo, wanawake. Hala viumbe wanahitaji neema. Kwa sababu ni viumbe wasiolizika. Yaani ukiishi na mwanamke ujue unaishi na kiumbe kisicholizika. Ndio maana wenzetu anatamani kila wiki ashone gauni pia, anunue viatu vipya. Kila wiki abadilishe nywele, andabadilishe nini. Kila wiki abadilishe. Yani ni shida. Unaweza kumpa pesa leo asubuhi akasuke nywele asubuhi. Anasuka kufika mchana saa 8 anakutana na mwingine anamsuko mwingine. Anasema ya oh nilikosea, oh huu ndio wenyewe. Anarudi nyumbani anakuambia my husband zile pesa zilizonipa nini suka hizi, lakini kuna msuko mpya uliokuja. Unajiuliza sasa, si ukae kai na huo, huu ni wa kizamani. Kwa hiyo ulitaka ukasuke lini? Kesho. Yani nywele hawajaziona hata kanisani, hawajaziona hata mitani, anataka kesho akasuke zingine. Ni viumbe ambao kuishi nao wanahitaji neema. Unamnunulia nguo, unamletea, anaiangalia, anasema hii anayo mama mchungaji, na yule mama nani anayo. Kwa sasa tutakuwa kama uniform. Utasikia anyway. By the way, nashukuru anatupa hapa. Unasema sasa mwanaume, ngoja nijipinde nikatafute ambayo haijavaliwa na mtu. Unaenda madukani unasema toleo chipye la kwanza ambalo hajavaa mtu. Anakuambia hizi ndo tunafungua, ndo zimetoka Dubai, ndo zimetoka Uturuki, hizi ndo zimetoka nani, ni mpya kabisa, hajachukua mtu. Unachukua gauni zuri au kitenge kizuri au nini zuri, unampelekea. Anaangalia anasema hivi, kuna mtu yeyote aliyenunua kama hivi? Umemwona mtu yeyote? Unasema a, wewe ndio wa kwanza. Ukiona nguo hainunuliwi na watu wengine, ujue hiyo haifai. No.
kuuliza sasa huyu kiumbe anataka nini? Ulinunua walionunua wengine akasema uniform. Ukanunua hajanunua mtu akasema kwa nini wengine wayanunua ujue mbaya. Hey. Unasema ngoja leo nijipinde nilete nyama. Unaleta nyama unampa anaangalia. Hivi ulivyonunua mifupa mingi hivi. Aliyekuambia tuna dogs hapa nyumbani nani? Kesho unasema ngoja nijipinde nilete steak. Anaangalia anasema sasa nyama haina hata mfupa hata mmoja. Yani hii supu haiwezi kuwa nzuri. Supu inataka bones. Hai. Kuishi na kiumbe kinaitwa mwanamke. Ni watu ambao hawana faili la kutunza mema. Ukimpa laki mbili akazipokea anasema asante, ana delete. Yani ujampa chochote. Baadaye anakuomba 5,000 unasema sina. Nikitaja 5,000 huku ni pesa nyingi sana. Unampa 10,000 anasema asante, nashukuru. Asante. Lakini akishapokea ana delete, ujampa kitu tena. Anakuja baadaye anakuomba 500. Unasema kwa kweli sina hela. Anasema unaona? Yaani mimi nakuomba unasema sina. Unampa nani? Nani? Umetoka kumpa 10,000 asubuhi. 500 umeikosa jioni. Amefuta 10,000, 500 imechukua nafasi. Hufai. Futa na namba yangu. Sitaki uwe nayo. Sijui kitu gani. Hasa unajiuliza, unafuta 10,000 kwa shilingi 500. Ndio maana kuna mabinti hamutaolewa. Mutaendelea kuzeekea kwa wazazi wenu. Kwa sababu ya usumbufu. Wewe unampata kijana leo. Dada nikuoe, sawa. Tunakubaliana. Mnaagana, umepanda kwa matatu, umeanza. Samahani baby, kesho nilitaka nikasuke. Kwa ina maana tusingeonana leo, kesho usingesuka. Ina maana yani ulipokutana na mimi ndio nywele zimefumuka, ulipokutana na mimi ndio viatu vinatakiwa, ulipokutana na mimi ndio unataka ukaogelee bichi, unafika jioni karibia 3,000 zimekutoka leo. Kuna amka asubuhi anaamka na vingine, kuna amka kesho kutwa anaamka na vingine. Mwisho kijana anajiuliza, hivi naoa mtu au jini? Naoa mwanamke au chuma ulete? Mabinti, muko hapa? Vijana wanapooa usifikiri wana pesa zimekosa cha kufanya. Wanaoa kwa sababu waliambiwa si vema wakae peke yao. Na wao wanapambana na maisha. Na wao wanatafuta ili wasonge mbele. Acha kuwafirisi. Kuna vijana walikuwa na wameanzisha maduka, wanauza vitu vya kike, wamefirisika. Kila binti anayekuja nilikuwa nataka hiyo lakini hela sina. Sasa kilichokuleta hapa dukani ni nini? Mmefirisi maduka yao. Walikuwa nauza nguo wamefirisika. Walikuwa nauza perfume wamefirisika. Walikuwa nauza viatu wamefirisika. Walikuwa nauza. Na wewe kijana ukiona huna msimamo wa kusimamia biashara yako, badilisha. Usiuze vitu vya kike. Anza kuuza mawe, anza kuuza mbao. Ndio. Maana ukiuza nguo anakuja kuchukua zote. Ukiuza perfume anachukua zote.
anza kuuza kokoto. Badirisha duka. Hawa viumbe ni hatari. Amen. Hey, akija anasema ha, ulibadilisha duka. Eh, hey, nauza kokoto. Sasa atafute kokoto kama anajenga, atafute mbao. Ndio. Nilishawaambia hatukipata mchumba kama bado hujamuoa, huyo sio mke. Usiseme wife to be, hajawa be. Kwa maana hiyo, niliwaambia, hata kisema kuna course, kuna university, nataka nikasome, mwambie wazazi wako wapo, wakusomeshe, na kushukuru, nitakuombea. Ha, sasa, haunisomeshi, mimi to be, mwambie, ukitaka nikusomeshe. Tufunge ndoa, uje nyumbani, utoke nyumbani, kwenda university. Kama nangangana anataka kusomeshwa, msomeshe Bible school. Ndio, msomeshe Bible school. Ili hata kikugeuka, hata kikuacha, aenda kamtumikie Mungu. Kabisa. Hasa wewe unapeleka university mchumba, fiancé. Mwisho anamaliza, anakuambia wewe sio my type. Nimepata wengine huko university. Unaanza kutafuta kamba, nijinyonge, nataka nitafute sumu, poison, ninywe. Ulitafuta matatizo mwenyewe. Hawa ni viumbe wengine. Kama unasikia Petro, anasema, tuishi nao kwa akili. Akili ziwemo, kuishi na viumbe hawa. Dumana na washangaga wanaume, unataka kupambana na mwanamke. Uwezi. Kamuulize Samsoni, yali mushinda. Hawa wanahitaji uishi naye kwa tekniki. Amen. Hallelujah. Ndio. Kuishi na viumbe hawa mpaka neema itokee. Mwanaume, fika mahali, useme Bwana Yesu, roho yangu naiweka mikononi mwako. Umenipa kiumbe huyu, nikikana roho yangu itakurupuka. Itatoa tumeno tote tuambere. Chukua roho yangu Yesu, nitunzie, ili niishi salama na kiumbe huyu. Amen. Hallelujah. Wamama, hallelujah. Mbona jana wakati tunaponda wanaume, mbona hame, mbona hame, leo sizioni. Leo zimeenda wapi, mmesafiri. Hata mkinyamaza na shusha kavu kavu. Ndio. Kwa sababu viumbe ni wasahaurifu. Wanasahau na walikotoka. Kuna wengine unamuoa anavaa marapa ya blue huku marapa ya kijani. Yaani kichwani ana matuta, hajui hata kuoga, hajui hata kuvaa, lakini unamwangalia in spiritual unasema huyu ni wife material. Huyu nikibeba amekosa nguo, amekosa nini? Nikipeleka mjini saruni zipo.
zitafanya kazi. Maduka yapo. Nitamfanyia shopping ya kufa mtu. Huyu ni wife material. Unaamua kumchumbia hivyo hivyo. Watu wanasema wewe. Umekosa wanawake mpaka huyu. Unasema no, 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 no. Mungu ameniongoza. Nibebe hiki kiumbe. Kiko vizuri. Hakina shida. Yuko sawa. Unamtoa kijijini. Na miguu yake ina imepasuka pasuka kidogo kule kwenye nani. Lakini unajua mawe yapo. Yataenda kurainisha. Atavaa viatu. Unamchukua, unamleta mjini, unampeleka saruni, unamfundisha biashara, unamfundisha somesha, unamuelimisha. Akisha fikia maisha ya standard fulani, anasahau alikotokea. Kiburi kinaanza humo ndani. Paka unajiuliza, huyu mama kweli ndio yule ambaye nilimtoa kijijini? Alikuwa hajui hata mafuta ya lotion. Mara ya kwanza ulipomletea lotion, alisema asante kwa soda. Ukamwambia sio soda, hii ni lotion. Mara ya kwanza ulipomletea sabuni iliyokaa kwenye packet, akasema asante kwa biskuti. Ukasema sio biskuti, hii ni sabuni ya kuogea. Ulikuwa umekoma naye. Leo anageuka, anaanza kukudharau. Hivi wamama mkoje? Mukifanikiwa munasahau mulikotokea. Munasahau hivi hata picha nyumbani zimeisha zote. Huwezi kuwa na picha kako ka zamani ujione ulivyokuwa mwana kijiji. Leo umetakata, una kazi, unafanya biashara, unaanza kumdharau mumeo. Unaanza kusema huyu sio type yangu. Yani kwa kweli niliolewa bahati mbaya. Unakumbuka ulikotokea? Nataka niwaambie mama, hata ufanikiwe kiasi gani, mumeo ni mumeo. Mpe heshima yake. Wengine wanaume wamefilisika kwa sababu mtaji wote alikupa wewe. Na biashara yako ikashamiri. Alafu wakati mwingine ujui nyota unayofanyia biashara ni ya mumeo. Ndio maana kuna watu wakati mwingine wakiingia kwenye duka lako hawakusemeshi wewe, wanamsalimia mumeo. Anasema baba nani anaendeleaje? Sasa ndio ujiulize aliyewaleta humo ni mumeo. Alafu unamdharau. Kwani unamdharau? Wewe mama, naongea na wewe. Nasa, sasa mpasta alikuwa anahubiri vizuri, ameanza kuharibu mwishoni. Mimi kesho sitakuja, na mimi kesho sipo. Leo tunamalizana, tumalizane wa mama. Tena niwaambie kabisa, usipo mheshimu mumeo unajitafutia rana. Kabisa. Wa mama. Ba mama, utamheshimu mumeo? Ndiye huyo, ndiye Mungu aliyekupa. Kuna wenzako wanataka kufia kwenye yale manani ya saruni. Wanatafuta wanaume hawapati. Ambao wanajua kuoga kuliko wewe, wanajua kuvaa kuliko wewe, wanajua kujiweka sawa kuliko wewe. Wewe rafu rafu ulipata mume. Arafu, umshukuru Mungu. Umeanza malingo. Wakati unajua kuna mabinti ni wazuri kuliko wewe, hawajaolewa. Wanaenda kwa mitume na mapasta na mabishop. Wanaliwa hela tu, bado hawajaolewa. Wewe hukwenda hata kwa mtume wala kwa pasta wala kwa bishop ulipata mume. Baada kumshukuru Mungu kwa kamume, ukatunze vizuri, ukaheshimu, ukaweke sawa, unaweza kukakagua kagua. Mwanaume gani akienda kula anakuwa kama anakuja huko? Kuna mama wengine kuishi naye kunahitaji neema. Wengine hata nguvu hana, lakini angalia mdomo alionao kwa mume wake. Nipige! Nipige!
Hivi hivi mawazo yako yote unafikiri mume wako ni ndugu yako? Unafikiri mume ni ndugu? Unasikia kama neno ya mapasta wanasema mmekuwa mwili mmoja. Kwa nini hawasemi mmekuwa roho moja? Ndo uelewe mwili mmoja wenye roho mbili. Amen. Mume ni mtu. Mlikutana naye kwa hoteli, mlikutana naye kwenye daladala matatu, mlikutana naye kwenye harusi, mlikutana mkapendana. Ndio maana mlipokuja hapa mchungaji alishasema uko tayari katika shida na raha. Kwa nini aulize shida na raha? Alijua unauanza msalaba. Ndio maana mlikula kiapo. Ukiona shughuli yoyote ina kiapo, ujue ina shughuli mbele. Kwa nini ule kiapo? Kwa nini ukiri katika shida na raha, katika tabu na nini? Katika walijua unaungana na mtu. Ndio maana kama kuna muujiza ni ndoa. Mnaanza kuishi na mtu, mtu. Alafu sio siku mbili tatu paka kifo. Ndio maana angalia wamama wanavyoonyesha sisi ni watu. Mazungumzo yao pale nyumbani. Utasikia sasa kwa mfano. For example. Hatuombei lakini ikitokea. Kwa mfano. Ukafa. Unasikia maneno ya kina mama kwa mfano ukifa. Siombei lakini kwa kuwa kifo kipo, kwa mfano ukifa, kwa mfano. Halafu title deed ya shamba sijui umeandikaje kwa mfano. Maana kwa mfano ukifa, uwanja, nyumba, sijui vitakuwa vya nani. Inabidi uandike title deed vizuri. Kwa sababu wale ndugu zako mimi siwaamini. Wanaweza wakaja kuja kunyang'anya shamba, kunyang'anya nyumba. Kwa hiyo ubadilishe, uandike vizuri title deed. Unajua mama, wakati wote wanaamini sisi tutatangulia kufa. Yaani mawazo yao yote wanajua sisi tutatangulia kufa. Ndio maana wakati wote mwanamke anatuona sisi ni watu wa kufa kufa. Wewe angalia ukilala ukikoroma kidogo tu. Yaani nahisi unakata roho, unakwisha. Utasikia lala vizuri, lala vizuri. Yaani nahisi unakufa kufa. Yaani nahisi yaani na mtu anaye kufa kufa tu. Ukisema oh nasikia homa. Homa. Yaani nahisi kama unasema ndo nimepata tiketi ya kufa. Yaani utasikia kweli mwili wa moto. Wa moto twende hospitali. Tuko ukameze dawa. Ukimwambia wewe wa moto. Yaani nahisi wewe ni wa kufa kufa. Wanaume, na sisi tubadilishe kukiri. Wenzetu wanakiri kuishi miaka mingi ndio maana hawafi haraka. Wanakiri sisi tutakufa haraka ndio maana wanaume tunakufa sana. Hebu na sisi tubadilishe sasa. Na sisi tuambie wamama, hatufi leo wala kesho. Bado tupo, tunadunda. Ukiona nimepata kahoma kanapita, sifi. Ukiona na koroma nimeangalia juu, sio kwamba nakufa, sifi. Kwa nini mnaona sisi ni wakufa kufa? Mama, nani atatangulia kufa, wewe na mume wako? Semeni ukweli. Ndio maana mwanaume kama unabishi
haseme na wewe maneno wanayosema uone muziki wake. Yani muambie mke wako kwa mfano. Hatuombei lakini kwa mfano. Kwa mfano tu ikitokea ukafa. Kuna mtu yoyote pale kanisani unayefikiri modada yoyota ambaye unaona wamekataa, hawataki wao kusikia. Si kwa nini usiniandalie mazingira kwamba kwa mfano ukifa kuna dada yoyota ambaye unafikiri anaweza kafaa kuwa replacement, akulelea watoto, umemuona ana moyo, anaweza katunza watoto wetu. Kuna yeyote? Ukimaliza hilo swali, kama hujara kofi zuri, amekuheshimu sana, atakuleta kwa mchungaji. Kama mchungaji, uniulizie mme wangu alichokuwa naongea, rudia mbele ya mchungaji. Bwana semina, haleluya, amen. Kamuda nako. Jambo la mwisho, la tatu. Tumesema hili, kila mtu anafikiri yupo kwa ajili ya kufanya nini? Kuhudumiwa. Kwa hiyo wamama, kuanzia leo mtapunguza usumbufu eh. Hamtatusumbua sana kutaka kuhudumiwa. Tuwaruhusu vijana waanze kuwachumbia, hamtawasumbua. Mtasubiri watoe kama surprise tu, akiamua akwambie kasuke, akwambie chukua text zile za niunge airtime, sijui ni kifurushi bando, sijui vitu ka, hamtawasumbua tena. Wamekataa vijana, wamekataa, wamesema mujiandae, wamejipanga kuhudumiwa. Mapungufu ya tatu ya kiumba naitwa binadamu, ubinafsi. Mwanadamu ni selfish. Mwanadamu anajijali yeye. Ndio maana watumishi, ile habari mnasomaga ya Yesu alilisha watu mikate watu wanga. Eh? Watu wengi wanafikiri muujiza ni mikate kuongezeka. Kwa taarifa yako, muujiza mkubwa ulikuwa ni wa wanafunzi wenye njaa kwenda kuwagawia makutano wenye njaa. Ule ndio muujiza. Kwa sababu mwanadamu ni selfish. Muulize jirani yako, ungekuwa wewe, ile mikate ungeanzia wapi kugawa? Ungeweka kwanza wewe ndipo? Mwanadamu ni selfish. Anajijali yeye. Ndio maana nilisema kipindi kile, angalia. Jana nimesema hapa, unamwambia mtu kachukue nyama kwenye hotpot. Unakuta ameshika kijiko anapekua. Unajiuliza, hayo mengine unayopekua ni mawe au ni nini? Kwani usichote tu na kuweka? Nafsi, selfish, anataka yeye achukue nzuri kuliko zingine zote. Yeye. Mwanadamu ni selfish. Ndio maana angalia hata kwenye familia, yule anayefanya kazi anajipendelea yeye. Kama ni mwanaume, atanunua masuti yeye, maviatu ya gharama yeye, sijui nini yeye. Mke wake akitaka nguo, aende kwenye kule kwenye masoko kule, wanaweka vipaza sauti 100 100 100. Yeye akitaka nguo kwenye maduka makubwa, mke wake 100
miamoja. Duma na kutamuke wake, anafaa tunguo tuwa bei ndogo. Yeye baba, masuti, mafiatu. Na kwanza lazima uwelewe. Mwanaume ukiona unamzidi nguo mkeo. Haziko sawa. Kikawaida, hata kibayoloji, mwanamke anapaswa kuwa na nguo nyingi. Sasa wewe mwanaume unakuaje na nguo nyingi? Una viatu vingi kuliko mwanamke, una mama suti mengi kuliko mwanamke, una nini vingi kuliko mwanamke. Ukiona namna hiyo, hakuna haja ya kwenda kupima vipimo hospitali. Wewe moja kwa moja fuse zimeungua. Amen. Amen. Yaani ukiona hivyo, ujue fuse tayari. Unakuaje mwanaume na nguo nyingi kuliko mkeo? Eh? Hivi tukirudi kutoka hapa, naenda kuhesabu nguo. Ukiona za mama ni chache kuliko za kwako, jipige kifua. Useme mwenyewe, I'm a stupid. Yani wewe mwenyewe ujiambie. Useme kabisa I'm a fool. Mimi ni mpumbavu. Kabisa. Amen. Niliwaambia mwanaume lazima tunze mkeo. Ndio maana mimi nawaambia siku zote mnanibishia. Nasema hakuna mwanamke mwenye sura mbaya. Sura ya mwanamke iko kwenye mfuko wako wa suruali. The way unatoa madini ndivyo sura yake itakavyokaa. Ukitaka mwanamke aonekane kama mwanakijiji aliyechelewa basi ataonekana kama mwana kijiji. Ukitaka mke wako aonekane mke wa seneta, ataonekana mke wa seneta. Inategemea na madini. Sasa wewe una mama ambaye hata hajazeeka. Anakuambia kaniletee mafuta. Unaleta body line, baby care, sijui vitu gani. Mifuta kabisa ile ya mgando. Aliyekuambia mke wako ni mnyororo wa baisikeli au pikipiki nani? Paka umelete mafuta ya mgando namna hii. Alafu naishi hapa Mombasa mjini. Leta lotion ya maana. Lotion ambayo akipaka wenzake wakimwambia iwao, I miss you. Kumbe wananusa na harufu. Kama mama anapaka mafuta ananukia, ka perfume kako sawa. Sio wenzake wanamuao wanamwachia. Ananuka viko hapa. Haya ni hali yake ni mbaya. Amen. Piga mke wako pamba za kueleweka. Kwani una mke mwingine? Si ni huyo. Hauna spare tire. Amen. Selfish. Tunaposema hivi, maana yake ni kinyume chake pia. Kama mama una vihera, piga pamba mumeo. Peleka kwenye maduka ya suti, maduka ya viatu. Mume wako aonekane sawa. Sasa kuna wakati mnaongozana, anakuwa kama vile mkamwa ng'ombe kwenye nani yako. Piga pamba mumeo aonekane safi. Selfish. Hicho ndicho kinachotusumbua dunia ya leo, vita kila mahali. Kwa nini? Kila mtu yeye awe kiongozi. Yeye awe nani? Yeye. Yeye awe wa kwanza, yeye. Hao ndio wanadamu naoishi nao. Selfish, kila mtu anajijali. La mwisho, mwanadamu ni kiumbe ambaye hatabiriki. Kutabirika mnasemaje? Yani huwezi kumtabiri kwamba kesho atakuwa vipi. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Ulivyomwacha asubuhi sivyo atakavyokuwa jioni. Ndio maana unasumbuka na wanadamu hawa. Wakati mwingine unamsalimia, unakuta mtu anaunguruma tu. Unasema, "Hey, ananisalimiaje?" Wewe achana naye. Kesho atakuchangamkia yeye. Ha! Hey! Unajiuliza, "Mbona jana?" Ndivyo walivyo wanadamu hawatabiriki.
Mwangalie jirani yako sura. Unavyoiona inatabiriki. Alivyokuwa jana sivyo alivyo leo. Mwanadamu ni kiumba asiyetabirika. Ndio maana kuna wakati unamkuta na tabasamu, kuna wakati amenuna, kuna wakati amechangamka, kuna wakati yuko hivi. Yuko hivyo kama mawingu, mvua, jua, upepo, joto. Ndio maana ukitoka safari, salimia mtu, za leo. Ukaona kimya, pitiliza chumbani kabadilisha nguo na nini, mwache wingu lipite. Ukirudi unashangaa, ha, mmekuja, ha. Unajiuliza, si nimepita hapa hapa nimemsalimia. Ulimkuta wingu liko juu limezuia jua. Ulivyorudi wingu limeenda. Yaani usipambane na mwanadamu ni kiumba asiyetabirika. Ndio maana kuna wakati praise wanaimba utafikiri sio wa kanisa hili. Siku nyingi. Wengine paka mnajiuliza bora wakakae. Kuna wakati pastor akisimama hapa anahubiri unatamani kukata shauri. Siku nyingi mahubiri ya kuunga unga. Paka unasema mchungaji si angepanga mwingine, mbona kama anateseka hapo? Kwa hiyo mwanadamu hatabiriki. Na ndio maana nimalize kwa kusema usimjaji mtu kwa muonekano wa mara moja. Usimfanyie conclusion kwamba huyu yuko hivi. Hapana. Kesho utakutana naye yuko tofauti. Amen. Ukimsalimia mtu hajakuitikia vizuri, huwezi kujua. Unajua mwanadamu ana kichwa kimoja. Ndani ya kichwa hicho hicho kuna vikao vya madeni, kuna vikao vya pango la nyumba, kuna vikao vya watoto shule, kuna vikao vya wanaume waliomwacha, kuna vikao sijui vya mabinti waliomtapeli, kuna vikao sijui vya nini, kuna vikao. Kichwa hicho hicho kimoja unakutana naye, kumbe ana vikao ada, watoto wamefukuzwa. Wewe unamsalimia unafikiri yeye, kumbe unasalimia school fees. Kwa hiyo unaweza kama unamsalimia mtu, kumbe ana vikao, mwenye nyumba amemwambia usipolipa mwezi huu mwisho. Kumbe unafikiri unamsalimia yeye, unasalimia pango la nyumba, rent ya nyumba, sio yeye. Mwanadamu usimjaji kwa muonekano wa mara moja. Amen. Kwa hiyo hii ni principle moja ya kuishi na binadamu. Sasa swali, hizo zingine sita tutazipataje? Maana umetutamanisha. Amen. Unasema sasa tutafanyaje? Jamani, wangapi wana mpango wa kufa hivi karibuni? Hamuna. Mwambie jirani yako sifi leo wala kesho. Mwambie jirani yako atakaporudi atanikuta. Amen. Si pastor ametuombea kwamba ameahirisha kifo . Kwa hiyo nikirudi nitakukuta. Tutamalizia hizo sita. Amen. Kwa sababu zipo principles zingine ambazo tunasema tunaitaja kama mioyo. Mioyo. Yaani uwe na moyo wa msamaha. Kwa sababu unaishi na binadamu ambao watakukosea wakati wote. Amen. Uwe na moyo wa kusamehe, uwe na moyo pia wa kuomba msamaha. Tunasema pia ujue unaishi na viumbe wenye mapungufu. Amen. Kila binadamu hakuna aliyekamilika. Dokta mmoja alisema kila binadamu ana kichaa chake. Kwa mujibu wa hiyo dokta, hapo ulipokaa huyo jirani yako wa kushoto na wa kulia sio mzima. Kimetulia. Kikiwaka hapo hutaamini kama ulindie uliyemuona kanisani. Na alisema kila kichaa kina limoti yake. Mwingine kopa deni ukichelewesha ndio utajuli azima kwa kichaa. Mwingine mkosoe mbele ya watu moto utawaka. Mwingine si mzalau. Mwingine kuna vichaa, mwingine akiwa na njaa ndio kinapanda. Kila mmoja na kichaa chake. Kwa unaishi na binadamu ambao wana mapungufu. Amen. Kwa kuna principle nyingine tunasema uwe na muda wa kuangalia mazuri ya wenzako. Ukiwa na huo muda itakusaidia kuwa na muda wa kuangalia mazuri ya wenzako. Ndio maana kila wakati unakombana na watu. Kwa sababu huyaoni mazuri yao, unahesabu mabaya tu. Uwe na muda. Tunasema nyingine ujue amani ya mwenzako iko mikononi mwako.
Yani amani na furaha viko mikononi mwako. Unaweza kumgawia mtu amani au kumgawia huzuni. Vyote viko mikononi mwako. Ndio maana wanasema uwe selective wa maneno. Kwa sababu kuna maneno yanaweza kumuumiza mwenzako, mtawala mwenzako. Kwa hiyo tunasema principle nyingine, hakikisha kabisa ndani yako hofu ya Mungu inakutawala. Hofu ya Mungu ikiwa ndani yako, hofu ni sensor. Ni sensor, ina sense. Unapoanza kuchukia inakwambia punguza maneno, umeanza kuchukia, usiongeze. Ukiwa na hasira utakosea. Sensa inakwambia neno liloongea kwa mwenzako sio zuri, unakosa amani. Ikiwemo ndani utaweza kuishi na watu. Kwa ziko principle hizo ambazo tutakaporudi tutakuja kuzichambua. Amen. Tutakuja kufanyaje? Kuzichambua. Tunasema principle nyingine, uwe makini anapoishia mwenzako kukosea, wewe usije ukaanza hapo ukakosea zaidi. Sijui kama mnanielewa. Ngoja nitoe mfano huu nimalize. Kuna baba mmoja alikuwa hajawahi kumpiga mke wake. Siku hiyo wale wa mama niliokuambia wakorofi, hana nguvu, hana nini. Nipige, nipige, nipige. Baba, unajua kila mtu ana ukuta wake. Ukimsogeza akifika kwa wall atarudi. Na akirudi, omba Mungu, FFU wawe karibu, polisi wawe karibu, zima moto na gari lao wawepo. Na nini? Akirudi. Watu wapole ni watu hatari. Ukimsukuma kafika kwenye ukuta, akirudi, fire wawe karibu, moto utakao waka. Yule baba akasukuma sukuma akafika mwisho, alimwachilia ngumi bibi yake. Na bibi, kwa sababu hakutegemea kama anaweza kapigwa, alikenua meno tu, piga, nipige, akamwachilia, ikaondoka na meno yote ya reception yakashuka chini, akabaki tu. Baba fulani, umenipiga kweli, umenipiga kweli. Akasema unaona sasa, maana naye akutarajia. Akasema unaona sasa, nimekupiga sasa, unaona, unaona umenichokoza mpaka mwisho. Mume akabaki nisamee. Muka akajua kweli yeye ndio mkorofi. Akasema nimekusamee mume wangu, mimi ndio nimekukorofisha. Wakaokota meno yao wakaenda kutupa, wakapangusa na damu, wakafuria na nguo. Baba amesamehewa. Pengo, pengo lilimsamehe. Kila akiliangalia pengo linamshitaki kwamba wewe ndiye uliyetoa. Anasema mchungaji, ilibidi nikanunue meno ya bandia akaweka, bado meno hayakufanana na yale original. Kila kiaona anakumbuka ngumi yake. Anapoishia mwenzako kukosea, angalia usiju kukosea zaidi. Siku zote mtu anayekuchokoza, ujue unayetafutwa ni wewe, ukosee zaidi. Be careful. Saa nyingine unakuta mume wako amekuanza bila sababu, unakuta mke wako amekuchokoza bila sababu, vitoto vyako vimekosea, vimeharibu radio, TV imeungua. Anayetafutwa pale sio TV, ni wewe. Uchukie, upige katoto kafe, upate murder case. Yani anayetafutwa hapo ni wewe. Unakuta kitoto kiko barabarani, unasema nipisha, kinasema pita huko. We nipisha, inasema sogea huko. Anayetafutwa pale ni wewe. Pita pembeni kiwezekana kwa usalama wako. Utakagusa, kumbe kagonjwa, kumbe kana corona, alafu baadaye kataondoka na wewe. Wanasema liua mtu. Anapoishia mwenzako kukosea, uwe be careful. Na wewe utaanzia pale kukosea zaidi. Mwenzi akikutuka na tusi, nyamaza. Ukifiatua la kwako ndio litasikika kuliko lile tangulia. Anapoishia mwenzako kukosea, uwe makini usije kukosea zaidi. Naomba tusimame. Leo tunaomba maombi ya jumla. Inamisha kichwa chako. Inua mkono wako juu. Omba maombi haya kutoka moyoni, ili Mungu afanye mabadiliko mapya ndani yako. Mungu akufanye kiumbe kipya kuanzia leo. Atengeneze Ukristo wako. Tunaposema mtu ameokoka, kipimo chake ni namna gani unaweza kuishi na watu. Kipimo na sifa kubwa za wokovu wako ni namna unavyoweza kuishi na watu viumbe hawa. Mungu akupe neema siku ya leo.
Sema Bwana Yesu. Umelituma neno lako. Umelituma neno lako. Limesema na maisha yangu. Limesema na familia yangu. Haya mafundisho uliyaweka kwa ajili yangu. Umesema nami live na maisha yangu. Nami kwa moyo wa unyenyekevu. Nami kwa moyo wa unyenyekevu. Naomba unisamehe. Naomba unitakase. Niumbie moyo mpya. Kuanzia leo niweze kuishi na watu wa familia yangu. Makwazo yote niliyokuwa nasababisha yaondoke kwenye maisha yangu na kwenye maisha ya familia. Kuanzia leo amani yako itawale ndani yangu na ndani ya familia. Kuanzia leo nikawe na maisha mapya. Ninajua yako maeneo mengi nilikuwa na wakwaza wenzangu naoishi nao kwenye familia, kanisani na kwenye jamii. Naomba Bwana Yesu uweze kunisamehe, uweze kuniponya. Ponya moyo wangu, ponya maisha yangu. Kuanzia leo niwe mtu wa tofauti. Kuongea kwangu kuwe na utamu mbele ya watu wako. Yesu kanisaidie. Peke yangu sitaweza. Nahitaji msaada wako. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Makofi mengi na vigegere kwa Bwana Yesu. Hallelujah, hallelujah. Kabla tujaomba kwa ajili ya sadaka, hebu mshike mkono jirani yako wa kushoto na wa kulia. Kwa nini napenda kuambia shikeneni mikono muombeane? Na itafuta nafsi yako inayojijali yenyewe. Iwajali na wengine. Muombee huyo jirani yako. Ombea mafanikio yake. Ombea familia yake. Ombea usichana wake. Ombea future yake. Ombea ndoa yake. Ombea Mungu ampe mume, Mungu ampe mke. Mungu amjalie watoto. Mungu amjalie maisha yake mapya. Asaidie familia yake. Asaidie biashara yake. Mungu aweze kumwezesha. Tamka kitu kwa dakika moja hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kuliachilia neno lako kwa watoto wako. Sante kuachilia mafundisho haya. Yesu, ponya mioyo yetu e Bwana. Tunahitaji tuwe wapya. Tunahitaji mabadiliko yatokee. Kawabadilisha e Bwana. Wengine wanatusikiliza kupitia mitandao. Baba, sema nao huko huko waliko. Waponye kwenye nyumba zao. Waponye kwenye familia zao. Wengine ndoa zinavunjika. Wanataka kudivorce. Tunakataa hiyo divorce kwa jina la Yesu. Wengine watoto wanataka kukimbia, kuiacha familia. Kuanzia leo wakarudi nyumbani katika jina la Yesu. Ponya familia zao. Bariki biashara zao. Bariki mifugo yao. Bariki kazi zao za mikono. Roho Mtakatifu, katende kazi katika jina la Yesu. Katende muujiza usio wa kawaida kwa watoto wako e Bwana. Wengine wamekuja hapa ni wagonjwa. Baba, waguse kwa jina la Yesu. Wapokee nguvu ya uzima katika jina la Yesu. Wengine wameacha wagonjwa nyumbani, waguse huko walipo. Waponye katika jina la Yesu. Wengine biashara zinasumbua, wengine kazi inasumbua, wengine mifugo inasumbua. Yesu, nawaleta kwako. Baba, kasikie maombi haya. Ninaachilia baraka juu ya familia zao, juu ya kazi zao, juu ya watoto wao, juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Yesu, sikia maombi ya kila mmoja. Waponye watoto wako, waguse katika jina lako Yesu Kristo. Lipitaro majina yote. Wote tuseme amen. Amen.